wapiga picha niombe kwa heshima tusonge so that we have a clear path. Kindly wapiga picha. His Excellency the President of the Republic of Kenya, mounting now the ceremonial Land Rover. Aweze kusalimia wananchi na kuwapungia mkono wananchi wa Jamhuri ya Kenya waliopo hapa. Haya tuweze kwenda asante. Tumpungie mkono wananchi wakati mheshimiwa rais anapita karibu na bahari tumeketi. Tumpungie mkono mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapiga picha niombe tena turudi nyuma jameni. Let us kindly facilitate a safe and smooth exit. Tumsalimie mheshimiwa rais. Tuweze kumpungia mkono. Akizungushwa uwanjani in the ceremonial Land Rover. Tumpungie mkono wananchi. In the ceremonial vehicle. His Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Tumpungie mkono wananchi.